Alafu kutoka hapo tuko na wapi Itombe. Kwanza mimi hii baada ya shukrani nataka turudishe shukrani kwa hii kijana dhati ya kwamba ako uhai. Hii kijana. Unajua hii watu ya Azimio wanamkemea ati wewe ni nani kwa rais. Huyu ofisi yake inaitwa Come Here Go There. Huyu ni mtu ya rais ya mkono. Hana ofisi yote pale lakini ndio mwenyewe. Anapanga hapo, anapanga hapo, anapanga hapo, anapanga hapo. Na Your Excellency, tukiwa hapa Kirinyaga tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kijana alikuwa amepangiwa kuuawa. Si mnajua? Na amri ikatoka. Na kinoti akatumana, akachukuliwa. Akawekwa kwa gari. Akiwa pale kwa gari, wakampiga, wakamtoa makucha, wakamuumiza kwa magoti, wakamfanyia mambo ya kinyama. Akiwa pale kwa gari, askari wanaulizana, tumuue namna gani? Askari mmoja anasema, wacha tuende pale kwa container iko hapa hili, tumpigie risasi hapo, akushi. Mwingine anasema, hapana, hii kijana ni mbaya sana. Wacha tupeleke Abadea, tutupe kwa fisi, akuliwe na fisi. Mwingine anasema, hapana, tupeleke Rivayala. Lakini, kwa sababu iko Mungu, watu walikuwa wameweka kwa mtandao ya kwamba Itumbe ametekwa nyara na anaenda kuuawa. Sasa wale wenye kutumana wakaigiza baridi. Ndio huyu Kinoti akapigia officers. Akasema mumeua yeye, wakasema bado msiue, kimeuma. Waacha tu watupwe pahali, muachane na yeye. Akatupwa pale Kasarani. Vijana ya bodaboda wakamchukua, wakampeleka hospitali pale Nairobi. Bishop umesema tusameane. Lakini mambo ingine, roho yetu ni mzito. Mambo ingine ni mzito. Sasa huyu kijana wewe na ni kijana mdogo ya hapa Defenders. Alikusaidia miaka yote. All the years, akakuunga mkono. Wewe unatoa agizo ati hii kijana aende ya uawe. Alafu wewe Bishop unatuambia, okay tutajaribu. Mimi nitajaribu. Rais wetu tayari amesamehea. Mimi ni gali niko na shida kidogo lakini nitajaribu. Sababu umesema mzuri tuangalie mbele tuwashane na hii Said Mira. Na hii Said Mira mimi nikiangalia saa nyingine nachanganyikiwa na ninakuwa na shida. Lakini mimi nataka tushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya huyu kijana Dennis Itumbe. Gachi. Wapi bwana Manjao? Huyu Kristo